si vizuri. Bali tatizo nini? Tatizo mdogo ilikupasa umsabahi Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini si kuweka music. Sikilize, kila mtu ana stare zake hapa duniani. Sawa. Wewe fanya yako na mimi nafanya yako. Hii ndio stare yako. Hapana. Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha hivi. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani sasa. Unapoweka music kama hii inakuwa haina shisha nzuri. Kila binadamu anapata ile roho. Sawa. محمد صلى الله عليه وسلم حتى تكون شيء مطلوب فعلا ونقص سيده وسماحه باسمه صلى الله عليه وسلم لكن مين نسوم على الكوير ونريتا نزيل إيمي دوستاليا لا إيمي دوستاليا sasa umsabahi Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lakini si kuweka music. Sikilize, kila mtu ana stare zake hapa duniani. Sawa. Wewe fanya yako na mimi nafanya yangu. Hii ndio stare yangu. Hapana. Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha hivi. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani sasa. Unapoweka music kama hii inakuwa haina shisha nzuri. Kila binadamu anapata ile moja. Sawa. محمد صلى الله عليه وسلم حتى تكون شيء مطلوب فعلا ونقص سيده وسماحه باسمه صلى الله عليه وسلم لكن مين نسوم على الكوير ونريتا نزيل ايمي دوستاليا لا ايمي دوستاليا Baba, Hudhaifa ndugu yangu, tafadhali hebu mshike baba Hudhaifa. Hudhaifa. Baba,
Hudhaifa ndugu yangu, njoo basi umshike baba. Ha? Hudhaifa, baba. Baba. Unayafanya wewe na huu mwezi wote mtukufu wa Ramadhani ukikutana na Allah utamjibu nini? Na kuuliza wewe utamjibu nini Allah? Kwa nini unafanya mambo ndivyo sivyo wewe? Kwa nini amfuati nyaza ndugu yenu? Huyu ndugu yenu asaidia kwa mcha Mungu hana matatizo yote. Lakini sio wewe. Kwa nini? Mwenyezi Mungu amekupa rangi hiyo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wewe bure kabisa. Tumsalie Mtume. Allah. Hasara kubwa sana. Wallahi hasana, hasara kubwa sana hii. Baba yako anakusamehe. Lakini kujui Allah subhanahu wa ta'ala. Badilika kwa. Badilika. Ushike ibada uweze kutubu. Ili upate razi za Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Tunaonekana umevaa kofia. Una rangi nzuri kabisa. Rangi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wewe na bidii, wewe una uhuni. Kamanda yangu, naomba nizungumze naye walau kwa muda mchache. Dadangu, naitwa Badu, naishi mtaa wa pili hapo. Ningependa nizungumze na wewe walau kwa uchache. Dadangu, wanawake wengi wamependelea wanaume zuria kuvaa mavazi kama hayo ambayo umevaa wewe, na wakisema mavazi hayo ni katika mavazi ya kizungu, ila ndani ya uzungu wao hakuna chochote unachokipata. Lakini katika macho ya wanadamu wanaona ni sahihi na ni sawa. Lakini katika muonekano wa sheria na wa kidini, mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu si vazi zuri. Mwanamke anatakiwa ajihifadhi mwili wake, afiche nywele zake, kwa sababu mwanamke mwili wake wote ni katika sehemu ya uchi, mwili wa viganja vya mikono na uso. Samani sana. Wewe mda wote nakupigia simu kumbe kwa hapo unaweza tugozwa na watu wasijulikana ni kwanza kwa makazi wakati mieusho tu wapi. Bona kuua bwana. Bali mara nani fanya maustadi? Kwa mafazi ya tu. Ungelijua yule kijana alikuwa akielimisha, akielimisha juu ya mavazi. Mimi ni mwanamke nikupa nisikie. Kuanzia mavazi mpaka nywele. Wewe unakuja tu na ungeongea kwa kwako. Unaenda? Kwa nini mko na tukumwa sana?
laiti ungelijua unapata. Sihitaji kuwa nayo. Ukinihitaji ni twende kwa wazazi wangu kanitolee barua. Kumbe kuna vijana wa chamu. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات ما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه لا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوض حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه لا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوض حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوض حفظهما وهو العلي العظيم خلصنا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته Kweli, Mwenyezi Mungu anaweza kila kitu. Na Mwenyezi Mungu ndiye anayepanga kila jambo. Na kile hiyo ni mitihani pia. Lakini kwa sasa ni sawa. Ndio baba. Kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo. Simama. Ni usaidie. Hana. Simama.
Pole sana. Asante na shukrani. Nani alikuelekeza kufika hapa? Ndiye alielekeza mimi. Shukrani. Samahani. Naweza kupata namba yako ya simu? Naam, unaweza kupata. Nashukuru pia. Karibu sana. Asante. Hapa ndo nyumbani. Huyu ni ndugu yangu na huyu aliingia ndani pia ni ndugu yangu. Utanitafuta muda wote ukipata matatizo inshallah tuweze kuombeana kwa Allah. Kwa sababu sisi ni wanadamu. Ni kweli. Nashukuru sana baba. Nashukuru. Inshallah tukijaliwa. Naam. Karibu. Almaarufu wanapenda kuniita Open Love. Kutokana na nywele zangu jinsi zilivyo zimepata maafa hapa, na mimi nimekuwa mtu wa walaza. Kaka, mimi nilikuwa naomba ushauri kwako. Maana kila ninalolifanya mimi kwangu limekuwa ni baya. Na tena linachukiza watu. Mwanzo nilikuwa nimefungua kibanda changu pale cha kuuza juisi ya miwa. Watu wakaniita jina la utani Mparamiwa. Nimepanga hapo kati watu maneno, mtu mwenye kipara tangu lini akapanga. Kila ninalolifanya kwangu mimi linakuwa haliendi. Mimi naomba ushauri kwako, nifanye nini kuhusu hawa watu? Au unayosema ama ushauri ambao unautaka? Ulimkuta kijana mmoja ambaye alimpelekea mashtaka baba yake. Alimwambia baba, mimi bwana kila ninalolifanya binadamu wanazungumza, nikifanya hili wanaongea. Sasa nashindwa kufanya mambo yangu. Baba akamwambia usishinde kufanya mambo yako, kubwa ufanye mambo ambayo ndani yake kuna khairi. Ndani ya sheria za Allah, ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baba mtu akamwambia leo nataka tutoke tuende safari, ila nenda katika yule punda, mfungue yule punda tutoke naye. Basi wakawa wametoka naye yule punda, wako safari. Akamwambia mwanangu panda, mimi nitatembea kwa miguu. Wakawa pamoja lakini wamekwenda yakasikika maneno. Muangalie yule mtoto. Yule mtoto ana hata adabu. Siku hizi kwa. Yaani anashindwa kumwacha babake akapanda juu ya punda, yeye akatembea kwa miguu, lakini anamwacha babake anatembea kwa miguu. Watu siku hizi hawana adabu kabisa, wana adabu. Muangalie yule baba naye ana hata akili. Kusema amjushe mwanae, amfundishe mambo mazuri, yeye amekazana kutembea kwa miguu. Lana. Akamwambia mwanangu, umesikia? Sikia baba, haya shuka nipande mimi. Akamfanya yeye mtoto yuko chini atembea kwa miguu. Fika sehemu binadamu pata. Muangalie yule baba. Yule baba ana hata huruma. Yaani anamwacha mwanae anatembea kwa miguu, yeye yuko juu ya punda. Ana huruma kwa yule? Na wazazi wa siku hizi hawana huruma kabisa. Akamwambia mwanangu, umesikia hayo maneno? Akamwambia baba, nimesikia. Shuke tumwache akiwa huru huyu punda. Basi wamekwenda. Ukimwacha punda hajapandwa na mtu yote, wako watembea kwa miguu. Basi watu wakaanza kuzungumza. Waangalie wale. Yaani wana kipando lakini wanashindwa kukipanda. Watembea kwa miguu, wana akili kweli wale. Yaani wale ni watu wasiokuwa na akili kabisa. Baba akamwambia, mwanangu usikie. Ulipanda wewe? Wakasema, nikapanda mimi. Wakasema, umemwacha punda, sawa? Pia wamesema. Kwa hiyo binadamu atazungumza lolote na unasikia kuzungumza. Kwa hiyo kikubwa tutende mambo ambayo yapo kwenye sheria za Allah na sheria na mafundisho yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vizuri sana kaka, nashukuru kwa darasa lako. Nashukuru pia. Kaka una nidhamu nzuri sana kaka. Naam. Kaka una mawaidha mazuri sana ya kumtoa nyoka pangoni, mashaallah, umebarikiwa kipaji hicho kaka. Asante kaka kwa ushauri wako kaka. Nashukuru. Haya basi kaka basi. Nashukuru sana. Huyo hata wala wakiniambia kwamba mimi nina bichwa kubwa kiasi ambacho konda nikiingia kwenye daladala anaambia nilichie mzigo.
niachane nao. Bora niambia nimezaliwa huku nimevaa nguo, niachane naye. Mashaallah amebariki. Leo tunaendelea na darasa letu. Kwamba kama tunafahamu ni mwezi wa Ramadhani. Na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuvuna kwa Waislamu. Na mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao tunatakiwa kula na kunywa mchana kutwa. Lakini kufuatana na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba haitoshi mtu akajizuia kula na kunywa tu. Kwamba jizuie pia kusimanga watu. Sema maneno maovu, kusengenya. Nafanya vitu ambavyo havipendezi. Hapo kitokezea kama kuna mtu anakutenza nguvu, anakulazimisha kufanya jambo fulani. Kwamba lazima pia tujizuie kuwasengenya watu, kutumia maneno machafu, kuwakashifu watu. Ni vitu ambavyo vinaendana kabisa na somo. La sivyo somo yako itakuwa ni bure. Haitokubaliwa. Kwa hiyo lazima tuzingatie vitu hivyo. Tusiishie katika kujizuia kula na kunywa tu. Na kuwaingilia wake zetu. Lakini kwamba tujizuie katika kutumia ulimi wetu, katika kuwasengenya watu, katika kuwatukana, katika kusema mambo mabaya kuhusu wao. Na wakati huo ikitokezea kuna mtu anakutenda nguvu, kwamba anakuchokoza, basi wewe usichokozeke kwa kumwambia naomba kwamba siendelee, mimi nimefunga, ina maana kwamba hutaki yale ambayo anayokufanyia. Na pia tunaeleza tujikurubishe zaidi kwa Mwenyezi Mungu kwa swali. Kuna swala tarawih, zile kabliye na baadia tusiziwache kabisa, kiyamu leili tusiziwache kabisa. Ni vitu ambavyo katika mwezi huu tuvishadidie kabisa. Na kubwa zaidi kusoma Qur'an. Kisomo cha Qur'an lazima tukizidishe katika mwezi huu, sababu ni mwezi ambao umeteremka Qur'an. Shahri alladhi unzila bihi al-Qur'an huda linnas walbayinati min al-huda. Qur'ani ilianza kuteremshwa katika mwezi huu, kwa hiyo tuisome kwa kiasi kikubwa. Mwenye kumaliza saa nzima katika mwezi huu vizuri, mwenye kumaliza mara mbili, kuna ambao wanaweza mara tatu. Kila utakaofanya ni kheri kwa kweli. Hali kadhalika pia wafuturishe watu, kila utakaofuturisha watu kwa kiwango ambacho unachoweza, hata kwa kokoa moja ya tende au kwa maji. Lakini mwezi mzuri sana wa kujikurubisha kwa watu. Hakikisha kwa majirani zako hawakosi futari. Na wewe pia epuka israfu. Kama tunavyojua kwamba mwezi wa Ramadhani kuna vitu ambavyo vinapamba saumu yako na vingine vinatengua saumu yako. Unaweza kutuambia ni nini ambavyo vinavyotengua saumu yako? Vitu ambavyo vinatengua saumu ni kumwingilia mkeo kwa wakati uko ndani ya swaumu. Mchana? Mchana. Na nyingine? Kitu ambacho kinachobatilisha swaumu yako ni kuzungumza maneno machafu hali ya kuwa upo katika swaumu. Nyingine? Kitu kinachobatilisha swaumu ni kula au kunywa kwa makusudi. Mwingine, sema mchana wa Ramadhani. Mchana wa Ramadhani. Mwingine? Na vitu ambavyo vinaipamba somo yako ni kuzidisha kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Mashaallah. Mwingine? Na vitu vinavyopamba somo ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kukithirisha kusoma Qur'an. Mashaallah. Mwingine? Na kuzidi kumdhukuru Mwenyezi Mungu zaidi. Mwingine? Pia kutoa sadaka wakati wa mwezi wa Ramadhani. Mwingine? Na pia kumsikiliza Mungu.
wanasubiri na kusubiri kwa umalize mzee. Ah kaka wewe unaweza ukaenda tu mimi nafikiri bwana Zuberi. Eh. Samani ndugu yangu. Ndugu yangu bwana Zuberi kiukweli kabisa utaratibu ambao umeutumia hapa sio sahihi. Ha? Hapo ulipo unaonekana kabisa kwamba una najisi. Utashindwa kwenda kufanya ibada. Hmm? Na umekojoa lakini atakapopita mtu mwenye udhu na kugusa sehemu hii basi atazoa najis. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajitufundisha hivi. Eh? Unapaswa unapokojoa eh? Lazima utumie maji. Hmm? Sasa bwana Zuberi ndugu yangu kiukweli usi utaratibu mzuri. Kweli. Mbaya tu nishika mkojo tu kaka. Shee samahani kwa hili yani. Bahati mbaya. Sawa bwana Zuberi. La, nilikuja kwako nikakukosa. Naomba ukabadilishe mavazi yako na uweze kuwa na udhu ili tuelekee masjid. Sawa basi nashukuru. mama mbele ya jamii za watu.
bali tunapaswa kuwa wacha Mungu na wenye imani. Wewe ni kijana na mimi ni kijana. Nisamehe sana ndugu, kwani ndugu yako ni shida? Tano ndio yongoe 5. Kama hivi. Kwa tena ndio hivi. Chukua tu yote wala usijali. Chukua tu yote. Nguo yako pia chukua. Ukaifue alafu uiuze. Sawa? Lakini nakuomba ndugu yangu. Kuwa na imani katika moyo wako, kuwa mcha Mungu kwenye moyo wako, biashara zako kazi zako zitafanya vizuri. Sawa? Mimi ni kijana. Tunasubiri kwa hamu. Bismillah. Mashallah ya Rabbi salama, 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 ya Rabbi salama. Ya Rabbi salama, ya Rabbi salama, wape kila la kheri wazazi wetu wazuri, wape kila la kheri wazazi wetu wazuri, wape kila la kheri wazazi wetu wazuri, wape kila la kheri wazazi wetu wazuri. Mashallah, waone wanapendeza. Mashallah, waone wanapendeza. Ya Rabbi, wape kheri, wape alo mazuri wazazi wetu wazuri. Ya Rabbi, wape kheri, ya Rabbi, wape kheri. Mashallah, mashallah. Asante sana kwa nyumba nzuri sana, kwa kasi nzuri sana ya kutusifu sisi. Nasema Mwenyezi Mungu akujalie kila la heri. Akuongeze zaidi hapo. Inshallah. Nafikiri tutafika kwa mwili. Naam. Niweza kukana. Nikatumia siku nzima kwa ajili ya kuandaa mashairi haya kwa yeye. Kitu kimoja. Yaani hakuna mechi nzuri kama wiki iliyopita. Mwanamosi.
sio miaka yote iliyopita, mwaka huu hata mwaka wa jana, ni Yanga ambayo inastahili kupewa kombe. Katika msimu huu Yanga ndio wanaongoza. Yaani ukatae ukubali. Hata wewe mtaalamu vipi kuosha vyombo, lakini kama uwezi kuosha vyombo vya habari, mpumbavu unaisha unachezea Simba. Simba mziki mwingine. Yaani huingi. Changanya choroko na mchele unapata mseto, lakini huwezi kutibu malaria. Nyinyi Yanga mtafunga wao magoje magwege na Simba daima yuko juu. Nyekundu wa Msimbazi. Tazama alivyokuwa mpumbavu. Hizo ni fika chakavu. Yaani kama hizo ni fika chakavu, na fika chakavu haziwezi kuendelea, haziwezi kuendelea kama ile ile. Sasa kama unataka nikwambie kitu kimoja. Tazama jinsi anavyopenda pasi. Tazama kwanza. Kwa sababu kampa. Waya nyapa. Hapa waya nini? Simba wapumbavu. Simba Yanga wapumbavu kama mlivyokuwa nyinyi hapo. Wewe mwenyewe nani mpumbavu vile vile. Simba wapumbavu cheza Simba. Yanga wapumbavu na wewe mwenyewe mpumbavu kama jinsi ulivyo. Kwa hiyo mimi mpumbavu. Tuna akili yake Simba mwezi kushabikia Yanga. Kwa hiyo mimi mpumbavu. Sasa unajua na uko sawa wewe. Alafu tuheshimiane unajua. Wewe nini bwana misiko kaa popo wewe? Misiko kaa popo vipi wewe? Unapaniki nini sasa mtoto wa kiume? Toka huko. Mimi Simba bwana, wewe utachezea Yanga bwana. Hem jikatae bwana. Achana mimi bwana. Achana mimi. Wewe unajua wapi mpira wewe? Kaka. Umefani? Bwana achana mimi bwana. Wewe leo ufani nini? Huu mchezo ndugu yangu unahitaji asila. Unahitaji taratibu taratibu na kupetiwa petiwa. Sikiliza ngombe kitu moja. Wewe na Yanga mbovu yako na unakuwa na panic, unakuwa mtu akupaniki paniki vipi? Wa alaikum salaam mzee. Karibu sana. Ah, naomba na. Jana yuko na Yanga yake huyo bwana huyo. Ndio. Tunamkosoa bwana. Basi sawa. Ila mara nyingi watu huwa wanasema wanafanya jambo fulani kwa ajili ya kupoteza muda. Lakini muda ukipoteza utaupitia au utautafuta. Kweli. Kwa hiyo ni muda wa masjid. Tungeacha kubishana na tukaelekea masjid kwa ajili ya kwenda kumuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiukweli shehe wangu, mimi siko toara. Naomba kidogo nivumilie, nikajisafishe ndani alafu nitatangulia huko tayari. Insha Allah, basi jiandaeni alafu tuelekee kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, haina shida. Kitu wapi tena utakuepo? Ibadhi au mwembe chai? Ibadhi. Ibadhi. Naam. Haya basi kaka na. Sawa, basi tanguliaga sisi nakuja. Haya kaka. Haya. Kama nilivyokuambia. Wewe una jipya, una chochote, wewe mbumbumbu na Yanga yako mbovu. Mbumbumbu mwenyewe sikataa kutaka. Simba na ngata. Kubishana mimi wewe makini. Wewe makini sana kwa kweli. Tuendelee na sala yetu ni kwamba tunaingia mwezi wa Ramadhani. Na ushahidi kwamba tumeambiwa Islam tufunge mwezi wa Ramadhani unatoka katika Qur'ani, katika aya ambazo zitasomwa na Bismillahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba alladhina min qablikum لَلَّكُمْ تَتَّقُونَ بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب الذين من قبلكم لعلكم تتقون كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hiyo aya ya kwanza inaashiria kwamba wanaotakiwa kufunga mwezi wa Ramadhani ni waumini na maana wa Islam. Sasa ikitokezea mtu mwingine rafiki yako anani akawa amefunga, hiyo itakuwa amefunga tu lakini hakuna faida yoyote, haina athari yoyote. Kwa la kwanza ni kwamba mtu awe muumini. Na la pili imefaradhishwa. Kutiba alaikum imefaradhishwa. Imetoka amri kwa Mwenyezi Mungu Ta'ala kwamba kila mtu lazima afunge. Kama ilivyofaradhishwa kwa wale ambao walikuwepo kabla yetu sisi. Sasa huo ni ushahidi kwamba waliofunga sio sisi tu, hata umma zilizopita. Na tumeona kweli kila dini ambayo ilikuwepo ya Wayahudi, ya Budha, ya Mabaniani, ya Kristo, wote wanafunga. Kwa hiyo ni ushahidi kwamba hii saumu haikuanzia kwetu sisi,
Lengo kubwa la kufunga mwezi wa Ramadhani, kufunga saumu, ni ili tumche Mwenyezi Mungu. Tutakapomcha Mwenyezi Mungu, ina maana kwamba mpaka maisha yetu yatabadilika. Kumcha Mwenyezi Mungu sababu binadamu hawezi kujua kama wewe umefunga au hujafunga. Utakapokuwa chumbani, una juisi, una maji, una chakula chako, una mke wako na kadhalika, pale kibinadamu unaweza kufanya lolote na binadamu nje asijue. Lakini unajizuia ufanye hivyo sababu gani? Unamuogopa Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye aliyetoa amri ya swala hili. Yeye ndiye atakayekulipa na yeye ndiye atakuadhibu kama utakufanya hivyo. Sasa lengo kubwa ni kumcha Mwenyezi Mungu. Tutakapomcha Mwenyezi Mungu katika muamala wetu, katika kazi zetu, tukaacha kusengenya, tukaacha kudhulumu, tukaacha kuiba. Hizo zoezi ambazo tunalipata katika mwezi mzima wa Ramadhani. Ina maana maisha yetu wenyewe yatabadilika, maisha ya familia zetu yatabadilika, maisha ya jumuiya watu ambao tunaishi nao yatabadilika, nchi itabadilika na ulimwengu utabadilika. Kwa sababu utakuwa unafanya jambo sio kwa kuiogopa serikali, sio kwa kumwogopa tajiri yako, sio kwa kumwogopa jirani yako au mke wako na kadhalika. Ni kwamba kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, sababu Mwenyezi Mungu anaona kila tendo unalofanya, kila kitu unachokifanya. Kwa hiyo ufanye kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matokeo yake ni kwamba utakuwa ni mkweli, utakuwa mwenye kupenda haki, utakuwa mwenye kuaminika na kadhalika. Sasa binadamu wote tukafanya hivyo, ina maana tayari ulimwengu utakuwa umebadilika na ulimwengu utakuwa umepepa. Sasa zoezi hili tunapata kwa mwezi mmoja ili tutumie katika miezi 11 inayofuatia. Ndio lengo kubwa la mwezi huu wa Ramadhani. Ima sote tufunge tupate kumcha Mwenyezi Mungu. Vijana wangu, nimewaita hapa kwenye hiki kikao. Kuna jambo nataka nilieleze mbele yenu. Kuna maamuzi nimeamua mimi katika hii familia. Kweli, awali pesa na mali zangu zote alikuwa anasimamia huyu kaimu. Lakini nimekaa, nimepata maamuzi mapya. Kuanzia hivi leo, mali zote zangu pesa atakusanya babu na atazipeleka benki. Sio vingine. Lakini mzee, mimi mbona sina dosari yoyote na nasimamia mali vizuri? Eh? Na kila kitu kinaenda sawa. Tatizo nini? Nimeshasema nikiwa kama baba yenu. Lakini mzee, maamuzi yako mengine yanakuwa yako sahihi. Yako sahihi? Unanilazimisha bwana. Unanilazimisha? Kwani wakati natafuta mali wewe unachangia nini? Yako sahihi. Mzee, mimi tuongezaje na huyu mdogo wangu anaongoze mimi. Udhaifu mdogo. Ukwasi kuzungumza na baba yako. Uanzeni taratibu atakuelewa. Wewe usiongee hivyo kwa sababu umepewa madaraka bwana. Eh? Kwa maana hiyo mimi sasa hivi nikiwa na shida nina kufuata wewe kukomba hela. Eh? Uzefa. Kwa nini unapanika? Basi bwana. Kwa nini unapanika? Baba. Mali zangu, maamuzi nimeyatoa mimi, nilizotuma mali zangu. Wewe ulikuwepo. Baba. Unapaniki? Unataka nini? Kumuogopi yako wewe? Kumuogopi yako? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Nini wewe? Baba, mimi nadhani kama kwa dhaifa. Sidhani kwamba baba ameongea kuhusu babu yeye ndo msimamizi wa mali ndio kama anakuzidi wewe. Babu kazi yake ni kusimamia tu, na wewe utakapokuwa na shida utamfuata babu, lakini babu hawezi kutoa mpaka idhini. Ndo maana yangu mimi. Kwa sababu hata na mimi mwenyewe ni mkubwa kwa babu. Kwamba yule natakiwa kama anasimamia wewe, baba akusema kwamba huwezi labda kuviongoza. Inawezekana labda uko bize na mambo yako ya kikazi. Kwa hiyo kesi hiyo ni kama kuna tatizo, kwa sababu hata mimi mwenyewe ni mkubwa kuliko yeye pale babu. Lakini nimelipitisha hili swali. Mbona akasiki? Kwa babu. Kuanzia leo utafuatilia fedha za mali zangu na unaziweka benki. Asikutishe mtu. Tekeleza hivi nilivyokuambia. Sawa, nimekuradhia wewe ndo upeleke pesa benki. Mimi nimekuradhia. Asante sana. Bas, nimekivunja kikao. Nendeni mkaendelee na shughuli zenu.
si kama umepewa usimamizi wa mali ndio kusema kwamba mtu atakapokuwa na shida zake na sushindwa kumsaidia. Wewe unafikiriaje ile swala la bado kwa majukumu ya kusimamia mali? Sawa tu. Kwani kuna tatizo lolote la bado wewe kwa usimamizi wa hizo mali? Hivi wewe unajielewa kweli? Eh? Na unajiona uko sahihi kabisa? Hivi brother. Brother una tatizo moja. Hivi kwa nini unaacha kukaa kufanya mambo yako mpaka tukae tumfuatilie bado? Kila siku bado, bado. Mimi wadhani naitwa uko sahihi kumsimamisha bado kusimamia hizo mali. Kwa sababu umeona bado ana elimu na ana akili. Na ndio maana umempa usimamizi wa hizo mali. Sidhani kama wazazi wamefanya makosa hali ya kuwa bado wako hai na ndio maana umempa bado asimamie hizo mali. Hivi unajielewa kweli? Na haya unaongea unaona uko sahihi kabisa. Sasa wewe unafikiria bado kukabidhiwa majukumu yote. Sisi tunaishi vipi? Sisi tunapata vipi hela? Lakini brother, wazazi wa kufanya makosa kumpa bado usimamizi wa hizo mali. Kwa sababu umemuona bado ndio mtu ambaye mwenye akili labda mtu ambaye mwenye elimu na ndio maana amempa. Mimi sidhani kama amefanya makosa. Kwa hiyo wewe ushajitoa akili, wewe una akili, si ndio? Sina. Na nakumbuka yule ni bwa mdogo na sisi tumeanza kuwa najua kabla yake nimepata kugundua sasa brother ana tatizo. Na tatizo lako wewe unapenda sana starehe. Ndio kitu ambacho kitakachokuangusha kwa sababu starehe zako ndo zinazofanya kila wakati tunakaa tunampigia kelele bado. Kila wakati tunakaa tunamzungumzia bado. Hem tufanye mambo yetu kaka. Ashla. Wewe utabaki na ujinga wako miaka 200. Na utabaki hivyo hivyo kwa mjinga. Hapo nitafikia stage sasa utaomba hadi la yani. Jiongeze, mtu gani jiongeze? Yaani yeye anashindwa kufunguka vizuri kwa sababu haina hela. Sasa ndio kwa bando wa bunda. Asalamu alaykum. Ndio, salaam. Wewe mwenyewe umepata wapi? Kwanza mimi naumwa jamani. Na nyote mnajua kama mimi natumia dozi.
kupata huruma. Una huruma hata kidogo, hata chembe una wewe. Hivi, ulishindwa nini ukaacha watu tukala, tukamaliza ndio ukazungumza hizo haya zako? Hii ndio adabu ambayo sio takiwa. Wewe mtoto tu, wewe mtoto kwetu. Kaja kaja na maana. Hivi wewe na kaka yako. Kuna mnakuwa hivi. Hamna imani hata kidogo. Zinawatoka imani kwa sababu ya kula tu. Sawa, lakini huo ni mwezi wa Ramadhani. Kula tunakula kwa muda maalum. Sawa. Muda umeisha mwanangu. Sawa mama. Hata katika vitabu vya Mwenyezi Mungu vimeandikwa. Watu wale daku ndio wafunge. Haipo. Muda umekwisha. Naomba unisikize mtu wangu. Bad. Itabidi ukae na ndugu zako au waelimishe wamjue hapo. Wasiishi mundani bila kumjua Allah. Unasema hivi, sadaka. Muda umekwisha, rudisha wewe. Baba. Lakini baba, muda umekwisha sasa. Msifunge kesho mama. Utafunga. Kaweke pale mlangoni kwenye lile kanyagio, akija akikanyaga litampata, litampata, wala siwe na wasiwasi. Weka nakupa huu mdawa, unakanyaga, unasukuma mlango, unaingia mbele, usiangalie nyuma. Ukiangalia nyuma unakiuka mwiko. Dawa inataka ufuate mashariki, yani akikanyaga tu Bibi mwusu wa singine ewa. Hawezi kumzuru mtu yoyote kwa sababu nimemnuia mtu yule. Tulio mnuia kwamba kumuondoe. Sawa sawa. Siwe na wasiwasi. Tafadhali, mashariti kuzingatie. Sawa. Sawa sawa. Nenda salama, nenda salama. السلام عليكم شباب الله. Shekhe tunani? Tupo shehe wangu na kipindi cha Ramadhani shehe wangu. Tutoka huku tunakuja huku nyumbani kutu. Baada ya kutu tunaenda tarawe. Hivyo shehe wangu. Kweli kwa kipindi hiki watu wengi wako busy sana na Ramadhani kwa sababu wanafuturu. Hali basi wanaingia katika misikiti kwenda kuswali tarawih na swala mbalimbali kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani una fadhila nyingi sana na Mwenyezi Mungu ameuleta kwetu kwa lengo ili tuwe wacha Mungu na mtu wa cha Mungu lakini sio kuletwa kwetu bali mwezi huu walikuwa nao waliletewa watu waliopita lengo lao pia wawe wacha Mungu kwenye mioyo yao. Ndiyo shekhe, utakuwa darasani leo? Ndiyo shekhe, kubwa sana. Chakwanza chukua na ama, aliambia kama soma kwa jina ama. Ama ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Halaqal insana min khalaq. Naam. Shekhe, unanipa picha kwamba wanadamu unapaswa kusoma. Kwa tusome ili tuweze kujua Subhana Allah. Kumbe mwanadamu usipomjua Mungu wako basi hata maisha yako
huwezi ukaendelea sawa, lakini inatupasa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuwe na imani thabiti na tufanye ibada katika misingi inayotakiwa. Nashukuru sana ndugu yangu. Basi inshallah baadaye tunakutana. Baadaye tunakutana. Shabdallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Nini sio? Allahu akbar. Allahu akbar. Macho sioni. Shabdallah, naona kiza sioni. Allahu akbar. Subhanallah. Macho sioni sheikh. Action. Nikiangalia muda, naona muda umetupa mkono. Muda wa dako umekusha. Nadhani amelia. Nafikiri tulia hatujaisikia ila sasa hivi si muda wa dako. Bado. Hizo fatwa mazitoa mazitoa wapi? Eh? Fatwa hizo wanatoa kina Shewari, wakina Osman Mali, eh? Wewe una elimu gani ya kutoa fatwa kama hizi? Eh? Hivyo babu na huruma yewe. After shot. Baya kani maondoka wana. Ipo. After shot. Aya. Babu razito. Action. Nianze nani? Action. After shot na huyo ndo anatoka. Action.